Bwana Shabani, tumepata taarifa kutoka shirikisho la soka Tanzania TFF. Msimu ujao kuna uwezekano wa uendeshaji wa ligi kuu ukawa umeboreshwa kutokana na malalamiko mengi sana ambayo yamekuwa yakionekana kwenye misimu mingi sana iliyopita, hususan kwenye maamuzi ya waamuzi. Hapa nazungumzia namna ambavyo matukio yanayotokea uwanjani yanavyokuja kuzigharimu timu kupata matokeo, na wamekuja na kitu kinaitwa VS, video support, wakisema itakuwa ni mbadala wa VAR, kutokana na VAR kutajwa kwamba ina gharama kubwa zaidi kuliko video support. Unadhani hiki ambacho kinatajwa kama pengine mwarobaini wa kulalamikiwa kwa maamuzi ambayo yanatolewa na marefari wanapokuwa wakitoa hukumu kwenye ndani ya dakika 90 kwenye vilabu vyetu hivi ambavyo vinashiriki ligi kuu ya NBC Premier League na michezo mingine, unadhani hii itakuwa ni dawa ama suluhisho la malalamiko kwa mashabiki na viongozi wa klabu ya Simba na vilabu vingine? Mimi kwanza naona hiyo so dawa. So dawa na babu anayeamua kwenye ile video support na muamuzi naye anaenda. Muamuzi au waamuzi wanaochezesha ligi yetu sio kama hawajui sheria 17, ila wanachezesha kwa maelekezo. Sasa hata ukimpeleka kwenye video support ataangalia, ataamua kile atakachoamua yeye, nitamfanya nini? Mimi kiu yangu na kelele zangu, waamuzi wapelekwe tena darasani, wakumbushwe majukumu yao ya sheria 17, kwa sababu hata hiyo video support refa atakataa, mwisho wa siku ataenda kule, ataenda kuamua, ataenda tena kule katika kile chumba, ataangalia ile video support, atasema hii hapana, utamfanyaje? Kwa hiyo kinachotakiwa, waamuzi lazima wapigwe msasa, watengenezewe kanuni ya muamuzi kwamba ukifanya kosa la makusudi basi unafutwa moja kwa moja, hutakuwepo kwenye ramani. Hamna muamuzi ambaye atakayekubali afutwe moja kwa moja, lakini kufungiwa si mechi 4 mechi 5. Anajua mtu akichukua milioni 10 yake 20, akifungua mechi 4 mechi 5, ile milioni 20 atarelax, mwisho wa siku taisha, atarudi tena ataboronga. Watengeneze kanuni. Muamuzi akikosea makosa ya makusudi yakaonekana, kamati ikae imuondoe kabisa kuchezesha hata ligi daraja la 4, ili funzo liwepo. Lakini hiyo video support ni binadamu, tunaona hata kule Ulaya VAR yenyewe, muamuzi anaenda kwenye chumba cha VAR anaangalia, na kosa sile mashabiki tunaona lile ni kosa, na muamuzi anakataa. Uongo yanatokea. Sasa itakuwa hiyo video support ya TV zenu flat mnaweka hapa, anaenda kuangalia, muamuzi akikataa utamfanya nini? Utamwambia uwanja. Wapewe elimu waamuzi, wapewe elimu marefa wote, yani waamuzi wote, na watengenezewe kanuni. Ukifanya makosa ya kujirudia kwa maksudi, unafutwa kabisa kwenye ramani, hata kama ulisomea, ili mwingine ajifunze. Lakini ukisema kwamba hivi video support itasaidia nini? Kwani yule muamuzi anafanya kosa? Mimi nimeona kabisa kwa macho yangu, muamuzi yuko pale, mtu anacheza foul, anaona, anasema sio foul, na anampakadi yule mtu. Mechi yetu na Yanga, Kibeni zikapigwa alafu ya mkasi mbele ya Kayoko, tena mbele ya muamuzi wako miguu hapa na hapa. Kayoko akasema hiyo hapana, inuka. Itakuwa video support ambayo ishapoa. Mtu kashachezewa, kashatembea zaidi ya sekunde 50 au dakika moja, anaenda kwenye kile kichumba kuangalia, kushapoa tayari, si anaenda anaamua. Waamuzi wapewe elimu na waamuzi watengenezewe kanuni, na kanuni yao ni hiyo tu. Viongozi wa vilabu, angalieni hili, kanuni itengenezwe. Muamuzi akikosea afutwe kabisa, asichezeshe hata ndondo, afungiwe moja kwa moja, afutwe kabisa, asiwepo. Yani muamuzi si anafanya makusudi, kwa sababu kuna maelekezo kapewa, afutwe kabisa. Sasa muamuzi anakubali kufutwa? Hata kubali, hatukatai. Katika mpira makosa yapo, lakini kuna makosa unayaona kabisa yule muamuzi anafanya makusudi, afutwe kabisa. Akishafutwa mwingine hata ubia ile kosa. Lakini ukisema unamfungia mechi 4 mechi 3 mechi 5 au si hamna chochote, mwisho wa siku sababu hizo mechi anazofanya vibaya kuna kitu anapewa. Haya, muamuzi posho yake 500 kwa kila mechi. Umemfungia mechi 5 akasema milioni 10.
Si utakuwa mpuuzi wewe umfungia. Kwa hiyo kinachotakiwa itengenezwe kanuni. Mwamuzi akikosea ashushwe na asitambulike katika ramani ya mchezeshi. Afungiwe moja kwa moja. Yaani afutwe kabisa asiwepo. Manake Shabani, wewe bado huridhiki na hiki ambacho kinaenda kufanyika msimu ujao? Katika kitengo ambacho kimeshusha mpira wa Tanzania msimu huu au ligi imeonekana haina thamani. Kitengo cha waamuzi. Kitengo cha waamuzi kimefanya vitu vya ovyo. Mtastaajabu sana na nitashangaa sana kuona mwenyekiti wa waamuzi na katibu wake wanabaki tena msimu ujao. Mtashangaa sana. Hawakustahili kubaki katika huko kitengo. Kwa sababu wao ndio wametoa maelekezo kwa wao waamuzi. Mpira wetu umeenda kuharibika kwa sababu ya waamuzi wabovu. Hilo halifichiki. Leo kila mtu analia kilio cha waamuzi kwa nafasi yake. Hamna mtu asojua. Leo juzi hapa tumekuja kumsia yule mtoto Sindo wa Baresa anaongea. Baada ya yeye kuonekana kama kaonewa. Lakini hakumbuki kwamba na yeye waamuzi wale walimfanyia fair kwa mechi zao. Kwa hiyo waamuzi wamekuwa wabovu. Tena hawafai kabisa. Yaani katika watu ambao wakupigwa masingi waamuzi katika ligi hii. Wapigwe masingi sana na bakola. Yaani wao ndio wametuharibia mpira wetu. Sasa leo ukiniambia kwamba si kuna TV zitawekwa utarudia mwamuzi na atahakiki. Sababu wewe nimesikia na kocha atashiriki. Na kocha. Kwani ameamua katikati kocha au refa? Anaamua mwamuzi. Mwamuzi anataka shaenda na kocha kwenda kile chumba. Washaangalia. Kocha akasema lile goli halali. Mwamuzi anakuambia lile sio goli halali. Haya anaenda kukubali au kukataa mwamuzi au kocha. Kwa hiyo Shabani, hapa unasema kwamba hapa ni kudhibiti mianya ya rushwa. Waamuzi tu wapigwe msasa na kudhibiti mianya ya rushwa na rushwa hii. Ili mradi kuidhibiti. Sababu mtu anapotoa rushwa wote tunakuwa tupo. Hatujui. Kama mtu kapewa gari, kapewa nyumba, kapewa hela, sababu hatuoni. Ni hivi, ukikosea kosa la kujirudia, basi unafungiwa na unafutwa moja kwa moja katika ramani ya waamuzi. Watanzania tuko wengi wanasomea. Nimemwona mtoto mmoja juzi katika Bonanza. Anachezesha. Fair play kabisa. Wapandishwe hao watoto. Wachezeshe. Wana watoto hawana dhambi. Mijitu mikubwa mizimba haiogopi dhambi hiyo. Inajua ishakuwa na madhambi chungu mzima. Hata tena kutunyongea, akinyongea timu anajua hamna kitakachotokea, watu watasema ameisha. Wafutwe kabisa hata ligi daraja ya 4 wasichezeshe. Labda Shabani, kwa misimu hii ambayo imekosa ubingwa wa ligi kuu hapa nchini, unadhani sababu kubwa mojawapo inaweza kuwa ni waamuzi peke yake? Kitengo cha waamuzi ndio kitengo ambacho kimefanya mpaka watu wengine wamekosa Big 4. Kimefanya watu wengine baada ya kuwa nafasi ya pili wamekuwa watatu. Kimefanya watu wengine baada ya kuwa bingwa wamekuwa nafasi ya pili. Kitengo cha waamuzi. Ndio maana nakwambia nitastaajabu sana na nitashangaa sana kuona kitengo cha waamuzi ambacho kinachosimamiwa na mwenyekiti na katibu wake akitoadhibiwa au akitoondolewa. Nitashangaa sana. Na nimeshtuka sana baada ya kumuona president wa TFF anasema waamuzi watu wanaongelea kwa mitandao vibaya, waamuzi hawana makosa. Kweli? Sio kweli. Ogopa dhambi kiongozi. Ogopa dhambi, Mungu anakuona. Kitengo kilichofanya vitu vibovu katika ligi hii au kwenye mashindano yetu, kitengo cha waamuzi. Waamuzi wameboroka sana msimu huu. Sana. Waliokuwa hawajamaliza nyumba wamemaliza, aliokuwa gari hajanunua kanunua, aliokuwa mwingine hajaoa kaoa. Wanafanyaje Shabani? Kitengo cha waamuzi. Aliyekuwa ana gari msimu huu gari anayo. Aliokuwa hajajenga kajenga. Sasa pesa anapata. Si ndio hizo anakwambia. Ila kwa sababu ushahidi hauonekani wanapopeana, sheria iwekwe, kanuni iwekwe. Ukichezesha vibaya kwa makusudi, unafutwa kabisa katika ramani. Tulimwona hata mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu naye alilalamikia kuhusiana na waamuzi. Hata Crescentius Magori naye tulimwona analalamikia swala hilo. Unadhani Simba ni miongoni mwa klabu ambazo zinaonewa sana kuliko klabu nyingine yote? Hakuna klabu isiyolalamikia waamuzi ligi hii. Hakuna. Vilabu vyote vimelalamikia waamuzi. Vyote. Ila kila mtu kwa nafasi yake kusema. Waamuzi watengenezewe kanuni. Tutengeneze kanuni kuhusu waamuzi. Mwamuzi akikosea ashushwe, aondolewe kabisa. Bora tuwe tuna waamuzi wachache. Waondolewe kabisa. Sababu mtu anajua akiondolewa kabisa ina maana kwenye system hayupo. Lakini ukisema eti umbakize ili hapo baadaye arudi tena, si atakuwa anarudia makosa. Aondolewe.
Vijana wengine watasoma, wataenda kwa waamuzi. Kuna wengi wanataka hiyo kazi ya waamuzi. Na wakipungua waamuzi watu wanajitokeza kusomea. Sababu vijana wengi wako katika hiyo tasnia wanasomea. Shabani, tumalize na hili la afisa habari wa klabu ya Young Africans. Tumesikia anatembea na chupa, na kuna mzee mmoja aliwaambia mkatoe pale mizigo yenu pale, alitoa siku 3 kwa mashabiki wa Simba. Shabani, mmechafua mazingira, wanasema nini? Mimi kama ningeona wale wazee wana jambo la msingi zaidi. Wangekaa na wale viongozi wao walioongopea miaka 4 na wamewaongopea tena na wagawa kwamba viongozi mmetugawa na mmetuongopea. Kwa hiyo tunaomba murudishe klabu yenu kwenye system sahihi. Leo wameongopewa chini ya uongozi wa Elis kwamba watatengenezewa miundombinu na watajengewa uwanja kabla miaka 4 ya Elis haijaisha. Leo Elis kamaliza miaka 4 bado. Mesha. Unakuja uchaguzi mwingine. Wale wazee ushawaona kwamba wameenda kulalamikia hilo zaidi ya kusifia na kumchukulia fomu mtu aliyoongopea. Lakini ukiachia hilo, leo viongozi hao wazee hao wamekubali klabu yao sasa hivi iko makundi, wameenda katika utawala wa Elis klabu imegaiwa. Leo wanachama wa klabu ya Yanga walikuwa wanaenda katika mikutano yao, kila tawi mtu akiwa na kadi tu anaenda katika mikutano. Leo katika mikutano yao wanaenda wanachama tena viongozi 5. Viongozi hao 5 ndio wanaenda katika mikutano. Wazee washasema. Wameitwa pembeni, wametulizwa, unga nyumbani ukiisha mtu anapewa kiroba cha unga. Na ndio maana unakuta baada ya kuzungumza hoja za msingi wanazungumzia sijui Simba amejisaidia. Maeneo ya klabu ya Yanga maeneo hatarishi. Ndio maana watu wameenda kuchimba dawa. Leo kwa nini wale watu wote wamepita daraja la nani Kijazi, wamepita Buguruni, wamepita Msimbazi, kwa nini wasijisaidie? Msimbazi Center. Kwa sababu sio sehemu hatarishi. Jangwani sehemu hatarishi, sehemu ambayo ina vichaka, sehemu inastahili kufanywa huduma hiyo. Wamefanya huduma wazee kwa sababu wametaka kwenda kufuela kwa tajiri, wamejifanya kuweka mikeka pale, wameweka kitezo, wamekiaudi, wamesoma kula Allahu ahad, la mayadili wala miuladi wala yakul lahu kufuana ahad. Wameenda kwa tajiri, tumepata kisomo, wale walokuja watu watarisha tajiri katoa wewe. Mbona hoja za msingi hizo mbili? Elis kaongopea miaka 4 watajenga uwanja. Usasikia mzee wa Yanga akasema, kimya. Wamegaiwa katika matawi, wanaenda katika mikutano yao watu 5. Usiasikia mzee kasema, kasepo wakibaasha kimya. Leo wanaenda kutishia eti watu wamejisaidia, wanajifanya wameweka mikeka, wameitawandishi nini, wanasoma dua. Nyinyi mmesoma kul a'udhu birabbin nas. Kul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Mbona dua yenu hatujaona wakati mnasoma hizo msomo? Mnatuletea miausho bwana. Unaona mzee atoka kipepeo. Kipepeo si jina la mjini. Anaitwa kipepeo. Hiyo si jina la mjini. Yaani mimi nikwambie kitu, Yanga wajifunze kupitia kwetu. Si haturuhusu vitu vya ovyo. Ndio maana kuna mashabiki wa Simba wote wako serious. Bora twendeni wale parade wote. Atupewe shilingi 10. Tukapiga hivi wote. Uongo. Msemaji kasema sasa ni muda wa kuchimba dawa. Kila mtu pale tumbo limembana. Lakini leo watu mnaenda kuongopewa, mnaenda. Haya, tumemaliza hivyo. Comedy nyingine, kijana hajielewi. Msemaji afisa habari wa klabu kubwa kongwe. Unatembea na mafuta ya nazi. Unajua maana mafuta ya nazi? Nenda kawafuata vijana wa mjini, afu waende kukueleza kwamba mafuta ya nazi maana yake nini. Mwanaume kutembea na mafuta ya nazi, basi wewe una mushkili, una urakini, una shida. Sisi baada ya kuona yule bwana anatembea na mafuta ya nazi, tuka review yale matukio yake ya matukio yake ya nyuma. Kaenda kuoa pale Moshi. Mke kakaa na siku 3 kakimbia. Shabani bwana. Sasa baada ya ile tukio tukapata mshtuko. Ndio maana dada yetu kakimbia. Mbona mwanaume anatembea na mafuta ya nazi? Hivi leo wewe unaenda kwenda roji, mwanaume ndio kabeba mafuta ya nazi. Mwanamke ndio kwenye pochi lake kunakuwa na tissue, na handkerchief, kunakuwa na mafuta ya nazi, kunakuwa na lotion, kunakuwa na vipodozi. Mwanaume anatembea na mafuta ya nazi na tutia shida. Ndio maana sisi tumepata hofu, mwanaume unatembeaje na mafuta ya nazi? Kwa mfano, sababu kichupa kidogo dogo unatembea. Kile kichupa cha mafuta ya nazi mwanaume, mbona unatutia shida? Wewe usasema watu wa Simba wameenda pale, wameenda. Mtu ambaye unamwona kaenda pale Kanya, unambebea mafuta ya nazi.
Mafuta ya nazi anabeba mtoto wa kike katika kipochi. Labda elimu hii alikuwa haijui. Kile kitu kimemchafua. Ndio maana watu wameenda kurudia tena, au ndio maana mashemeji hawakai. Shabani. Haiwezekani mwanamke umuoe kabla 3 haijaisha kaondoka. Mnafikia hapo kuna shida. Hapo kuna shida. Inakuwaje mkeo wewe siku ya 3 umemuoa kwa ndoa na mashangwe, watu wamekula mambuzi, rais wako wa klabu ameenda, watu wengine washikaji zako mwingine kalia na shangwe, siku 3 mwanamke kaondoka. Katika vitu mwanamke ukimuoa, hata sheria ya dini vinasema kwanza heshima ya kwenye kitanda. Kama una heshima hiyo mwanamke anaweza akakuacha aondoke. Shabani bwana, mbona unaenda mbali sana Shabani? Ndio heshima ya Waislamu. Sijui wengine. Ndio maana unaambiwa mwanamke kazi yake hiyo. Baada ya hapo ndugu yetu kuna kipindi kahamasisha wenzie sasa hivi wabebe mafuta. Baadaye ndugu yetu huyu ndiye alitoa kauli kwamba wao wanaenda kupiga kichwani. Sasa tukichanganya kupiga kichwani, shemeji kadai talaka siku 3, tukichanganya kwenye harusi yake kuna mwanaume mwenzie kalia, kahamasisha watu kubeba mafuta na yeye kabeba mafuta tena parachuti, tunapata shida. Hebu ndio tena Shabani. Yaani tukichanganya, tukirudia vitu ambavyo afisa habari aliohamasisha watu wabebe mafuta ya parachuti. Kwenye harusi yake shemeji kaka siku 3 kaondoka. Kwenye harusi yake kuna mwanaume mwenzie kalia machozi ya kwikwi. Lakini ukiachilia hilo, msemaji huyu kahamasisha wanaume wenzie nao wabebe mafuta ya parachuti. Lakini baadaye msemaji huyu imeenda kugeuka tena. Kuna siku kawaambia wenzie wanaenda kupiga kichwani.